Hebu geuka hivi. Hebu tuende hivi. Wewe unaweka hii matindo kale na kwa nyuma kidogo. Ndio unaja? Ndaweza kweli. 1 2 3. Chua. Wewe unachelewa. Sawa. Hata mimi siwezi kukuelezea, lakini nikistage wakati naingia kwa stage napata nguvu nyingine, kuna nguvu nyingine na kucha. Hata nikiruka juu ya mti inapanda ndani narudi nomo. Lakini mtu anasuka hii ni wazimu. Sasa hii kuroli nilikuwa na roli hivi. Nazika kichwa na roli hivi kama mpira. Sio hii ya kuroli hivi nini. Zamani nilikuwa naenda hivi. Na roli hivi mpaka mahali nasimama. Sasa wakati nilitoka kwa sherehe, ngasunguka ngaanza kuroli. Saire na loli ngapata nimeingia ndani ya simu. Hiyo choo ilikuwa inabomoka. Mtu peke yake alikuwa anaona aliaona hiyo kitendo ni askari. Wale maaskari wanachunga. Ngasikia wakati nilikuwa ndani hapo kwa choo wakasema, "We, afande, ile jamaa mbarambara imeingia hapa ndani." Sasa hiyo nilisikia nyayo. Nyayo ngainua mguu juu. Ngaenda hivi. Moi akasimamisha gari. Akatoka ndani ya gari na alikuwa anatembea na karungu. Ile rungu yake. Unajua mimi nilikuwa namsoma kwa kitabu. Akatoka kwa gari akakuja kanisalimia. Kaniambia wapi mwalimu ya hii mtoto. Mwalimu akatokea. Kaniambia kwa sababu ya hii mtoto anadansa kama mnyama wa mtuni. Waje ni wanunulie maziwa ya watoto wa Nyayo. Akatoa 1100 akatupea. Anafahamika kwa mbwembwe zake mitandaoni. Hii leo tuko naye mwimbaji shupavu kutoka maeneo ya Kisii katika makala yetu ya My Story. Karibu na hii ndo story yake. Ndugu. Naona ushaanza kazi bana. Niaje? Poa sana bana. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ni kama number plate ya gari. Kabisa. Sijui kama leo hii koti nitahitaji ama nitoe. Hapana, unaacha vile iko hiyo. Nataka nikufanyie yani ka style. Moja tu, lakini kodi utatoa sio sahihi. Si sahihi. Leta mkono, leta na hivi. Hiyo sasa ni mpya hiyo. Ile mpya hiyo. Ni ya Kenya hiyo. Unaona? Hiyo ni moja my friend. Hiyo sipokuwa na nguvu down. Shida kabisa. Lazima ukule. Twende pale tuketi bana unipe story. Anaitwa Chris. Chris Embarambamba. Embalawisho. Embalawisho tena? Embara success. Hiyo yote ni yangu hiyo. Hiyo inamaanisha nini bwana? Hiyo China success ni kama kawaida. Yaani success ni kama kutumia mtu, success ya faulu. Embara success. Hiyo iko choni. Hiyo ni success hiyo. Na hiyo embalawisho? Embalawisho, yaani embalawisho ni haina maana lakini embalawisho ni kuongeza madoido kidogo. Unapamba kidogo. Wawa. Karibu leo tuko bana. Niko sasa nyumbani. Unajua naona hii kitu kwa gazeti, kwa matelevision lakini leo niko nyumbani. Leo uko kwa nyumba. Ni furaha kubwa sana. Na tena muna support talent sana. Hata kwa mtandao vile tunaona mnaweka mtu mpaka anachua kitu kimetendeka mahali fulani. Kabisa. Sasa nataka tuanze na kujua jina lako kamili ni Chris Embarambamba. Hapana. Jina langu kamili naitwa Christopher Musioma. Hiyo ndio inapatikana kwa ID. Lakini hii inaitwa Chris Embarambamba. Hii ni ile wakati nilikuwa famous wakaniongeza Embarambamba. Sasa natafuta kwa internet utaweza kunitafuta Chris Embarambamba. Embarambamba inamaanisha nini? Embarambamba mwenye alinipea hii China aliniambia kwa sababu nilikuwa namchezea drum. Unajua hiyo. Akaniambia wewe unapiga para. Akaniambia sasa tangu leo chize Embarambamba. Hiyo ilikuja hivyo kwa sababu ya kupiga drum mzuri. Hiyo msanii tena alikuwa anaitwa Mr. Ngengo. The famous Mr. Ngengo. Yeah. Mimi ndio nilikuwa mtu yake ya mkono kwa kumchezea hiyo madrum hapo nyuma. Na yeye ndiye alikupea hili jina. Na yeye ndiye alinipea hiyo Embarambamba.
Na wewe siku moja ulijua labda utakuwa msanii? Nilikuja kujua wakati nilisalimia president wetu Daniel Toroitich arap Moi. Wakati alikuwa anaelekea Kisii kwenda kufungua soko. Sasa ile mnaambiwa watoto kwa shule simama kwa barabara, president anapita, president wa masiwa. Yaani masiwa ya watoto wa Nyayo. Ya Nyayo. Hapo ndio machifu. Unajua huko zamani machifu walikuwa na na nguvu kuzinda askari. Sasa machifu wakaniambia hii mtoto wa shule songa karibu mbele, president akipita uone ukidance. Aone ukidance. Sasa hiyo nilisikia Nyayo, Nyayo, nikainua mguu juu. Ngaenda hivi. Moi akasimamisha gari. Akatoka ndani ya gari na alikuwa anatembea na karungu. Ile rungu yake. Unajua mimi nilikuwa namsoma kwa kitabu. Akatoka kwa gari akakuja kanisalimia. Kaniambia wapi mwalimu ya hii mtoto. Mwalimu akatokea. Kaniambia kwa sababu ya hii mtoto anadansi kama mnyama wa mtuni. Waje ni wanunulie maziwa ya watoto wa Nyayo. Akatoa 1100 akatupea. Hiyo shule ilikuwa inaitwa Kerira. Kerira Primary. Hapo ilikuwa 1997. Tena 1998 Moi akarudia kuja kufungua Kisii. Usi stadium. Tena ngaitwa niende kutumbuiza president anapita. Sasa hapo ndio niligusa gari ya Moi. Hakujua kama ni mimi yule alisalimia 1997. Akakuja tena wakati wanataka kupita akasema simama. Akarudi nyuma. Akakuja mpaka mahali huko hiyo shule ilikuwa tunadansia. Akatokea juu ya gari akaniambia wewe mtoto kuja. Alafu akasema wapi mwalimu wa hii shule? Tena. Akasema huyu mtoto ataenda mbali. Vile alidance nimeona Kenya iko na talent. Na hiyo ni maendeleo. Nataka niwanunulie watoto wakaenda kunywa maziwa ya watoto kama kawaida. Kama kawaida. Akatoa akapea debut, tukatembea tukaenda kusherekea shule yetu. Round hiyo maziwa ilikuwa ya pesa ngapi? Maziwa sijui, nilikuwa mtoto sijui hata kwa kuka. Ngaendelea hivyo hata kwa shule nilikuwa nafanya mzuri. Nikisimama hivi kupigiza watoto makofi ama kucheza kidogo hivi napata niko provincial rebo kwa drama. Sasa nikaenda hivyo lakini sikumaliza shule. Wazazi walikufa. Alafu pesa ikakofa mzazi wangu papa. Mamako. Wakati aliaga pesa ikakosa ya kwenda shule. Ngaacha hivyo. Ngachiunga na Mr. Ng'engo. Uliachia shule Standard 8. Standard 8. Ndio babako ndiye aliaga. Pesa ikakosa. Ngaacha kuenda shule. Na mama yuko? Mama yako. Lakini anaendelea kuseeka. Ukikuja kwetu usinunue nyama kwa sababu mena ya mbele hana. Unanunua vitu nyororo. Sasa nikaunga na Mr. Ng'engo. Wakati nilichiunga na Mr. Ng'engo ngaanza kumpigia drum. Tukatoa rekodi moja ilikuwa inaitwa Ndururu. Matatizo. Ikawika Kisii. Alafu ngaenda hapo alafu tukachiunga na Sagero Mani Pepe. Sagero huyu anaitwa Ng'ombe Nengi Mumwika muziki niliogo. Alafu tukafanya hapo hii ya Sagero wakati tuliungana ilinionyesha maneno mengi. Hiyo ndio siku nilisalimia wachumbe president huyu wetu wako Uhuru Kenyatta na Ruto. Tena wakatualika State House tukaenda kusalimia tukawadansia hiyo umwika muziki nechiponga point chio mobere. Yaani inamaanisha yani ni muziki ni maponga point ya mwili. Muziki ni dawa. Tukacheza ikanipeleka hii kanisunguza hiyo wimbo ya Sagero tulisunguka hii Kenya. Ndio nilitembea kwa makabila. Sasa tukafika mwezi mwaka wa 2018. Hapo ndio nilikuwa nalala. Lakini nilikuwa naendelea kuomba Mwenyezi Mungu anipee nguvu na talent. Nataka na mimi kujulikana sana. Wakati nilikuwa nalala ngaota ndote nasema kwa enda imba niko hai na wewe uko hai. Ndio ngatoa hiyo wimbo nasema Yesu moyale. Yesu anyakule moyo karateba nyiwe. Yesu moyale nyiwe tena atolegire.
Wakati na stage hata Kisii huko wanafurahi. Ndio maana najiita Embarambamba Success. Yaani wakiona nikisimama na hiyo wimbo Yesu Moyale, wanasema hiyo entertainment inakuishia hapo. Hakuna msiongeza mtu mwingine. Imeisha. Sasa tangu niingie gospel, hakuna shida. Naona kila kitu ni success. Inaenda tu. Kila kitu nikifanya ni success. Kila kitu ni Embarambamba Success. Ndio wakati nilikuwa Pometi hapo Karenjin. Kuna sherehe ilikuwa hapo ya harusi. Ngaona Wakalenjin watu walikimbia kuona Embarambamba. Na mimi nikashangaa ni nini nimefanya? Wakasema tuweke ile wimbo ya kuingia kwa matope. Wakati nilikuwa naweka hiyo wimbo, niliona Wakalenjin wote Yesu Moyale. Yaani wanafurahi kabisa. Ngaona hii wimbo hata yenyewe kama ni maiwa Kisii lakini imekokonga. Watu wanaelewa. Alafu ngapelekwa promotion, nikapelekwa Pometi, yani nini? Pometi huko Nandi. Hapo nilikuwa Sotik, ngapelekwa Pometi harusi nyingine. Na tena ya Kalenjin ya Nandi hapo. Watu walipokelea vipi wimbo wako wa kwanza huu wa gospel? Wimbo wangu wa kwanza wanasema Embaramba nikichika, yani ni wasimu. Huyu anakunya sura hii. Hii vitu anafanya na rarua nguo eti ameokoka, anaanza kurarua nguo. Mtu wako anaimba gospel anararua nguo. Lakini hakuwa kukumbuka hata tauti kwa Biblia. Alidansi kwa mfalme mpaka nguo ikatoka. Ndio maana wakati naimba hiyo wimbo nikirarua nguo na kuambia ukitoka mahali ulikuwa unaenda kwingine hapo umesaliwa. Umesaliwa mpya kufanyia Yesu Kristo. Sasa ndio maana nikaanza kurarua ile nguo nilikuwa kwa secular. Nirarue yote niingie na hii. Kwa sababu ya secular ilikuwa hii kutoka hapa hii ni peke yake mpaka chini. Lakini wakati niliongeza hii hiyo imeonyesha nimeenda gospel. Mabadilika. Lakini hizi nguvu huwa zinatoka wapi bwana? Hii nguvu mpaka unararua nguo. My friend. Hii nguvu hata mimi siwezi kukuelezea lakini nikistage wakati naingia kwa stage napata nguvu nyingine, kuna nguvu nyingine na kucha. Hata nikiruka juu ya mti inapanda na narudi normal. Lakini mtu anasuka hii ni wazimu. Hii ni murogi hii. Alipanda acha hapa mpaka karuka akasikiria ema. Hii ni murogi. Hii ni murogi ile ya Kisii. Lakini hiyo ni nguvu. Hata mimi wakati namaliza entertainment mpaka nafikiria nilipanda hapo namna gani, kwa sababu nguvu ni ile. Kumbe wakati na stage kuna nguvu nyingine inatokea inaitwa extraordinary. Hii ni gani bana? Hakuna kitu unatumia. Hiyo ni hapana. Hata pusa kunusa hii. Sichatumia. Hujawahi. Hata hii wanasema miadarati, weeds. Sichatumia kwa maisha yangu. Wengine wanasema ni bangi bana. Bangi ya nguvu ya Yesu Kristo. Sasa wakati nimesukuma hii gospel nikaona sichakuwa sawa. Lazima nifanye comedy ndani ya gospel. Yaani kufanya masaini. Unaona hata ma TV wakati mtu anasoma pali, kuna mtu hapo chini anafanya sign ya mtu asikii. Sasa ngaona hii nyimbo yangu lazima nifanye comedy, masaini ya comedy nikiimba. Ndio watu wanichue kama ni Embarambamba mwenye anatumikia Mwenyezi Mungu. Yaani the best gospel artist people have nowadays from Kisii, Kenya. Sasa ngaanza kufanya hiyo maneno ya comedy. Nikiimba nafanya comedy, nikiimba na chirusa ndani ya matope. Nikiimba na rarua nguo, nikiimba na panda juu ya mti. Ili watu fanya yani kufutwa. Kufutwa waone alafu wasikie ni kitu gani inaimba. Ndio maana sasa nafanya comedy ndani ya gospel, lakini hiyo wanasema hiyo ni kama kuruka nje ya gospel. Lakini mimi navumilia na hiyo kwa sababu Mungu ndiye alinisa akanipea hiyo kazi, sasa wacha nifanyie watu. Kabisa. Lakini hii gospel yako hii watu hawaulizi mbona ujirushe ndani ya matope bana. Mbona nijirushe ndani ya matope? Unajua kuna watu wanaweka nguo mzuri lakini ndani yao kwa roho wako wachafu. Ndio maana nikaanza na suti white. Lakini ngamalizia ndani ya matope. Kuna watu wako kama hii matope na kuna watu wako safi lakini wako kama hii matope. Wanafaa mzuri lakini roho yao ni chafu. Sasa ndio ulikuwa unajaribu kuelezea. Najaribu kuelezea kwa Masai. Lakini wakasema hii ndio uasimu kabisa. Hii ametualipia hata ametualipia kwa nini sifa kutoka Kisii. Sasa hata watu wa gospel tukaweza kufukuzwa. Nyinyi mnadansi kama mchao.
Na una miaka ngapi? Saa hii nagonga 31. 31. Na una familia? Niko na familia. Na tena wanafurahi sana kwa hii maneno nafanya. Uko na bibi na watoto? Watoto nikifika nyumbani wako 5. 5? Nikifika nyumbani wanasema dadi, tuchekeze kidogo tulale. Yaani najaribu kuwachekeza. Unawaambia nini? Si na kuwachekeza. Hata redio kwangu, hata TV hawaweki sana. Hata redio hawaweki sana nikiwa kwa nyumba. Kwa sababu maneno nawaambia ya kuwachekeza na roho yao inafurahi. Maneno nawaambia kwa kudansi wanaona hakuna haja ya kuweka TV. Na wako shule? Wako shule. Mmoja ako standard 6, mwingine ni standard 4, mwingine ni nursery. Huyu mwingine achaenda. Ako kwa nyumba. Na sasa wakati bibi yako anaona bwana yake ndani ya matope bwana. Anasema nini? Ana tatizo kwa sababu wakati nilikuwa hapo kwa Ong'eng'o alitualika sisi wawili. Alituachilia kazi na bibi yangu. Sasa bibi yangu alikuwa anamuitikia kwa sauti na mimi nacheza drum. Sasa wewe na bibi yako mmepatana kule kwa Ong'eng'o. Akafanya na roho moja. Wakati tena nilitoka kwa Ong'eng'o kufungua pendi yangu, still tulikuja na yeye. Sasa hii amesoea. Pia yeye ni mwimbaji? Ni mwimbaji. Lakini katikati hapa tangu niende hospitali, unajua hii nguvu natumia uweze kufika. Hata yeye anaangalia kama TV. Anaangalia kama mtu anatazama TV. Akasema wacha maneno. Haya maneno nichunge kwa watoto bwana. Na sasa wakati anaona hii suti kwa matope, ni yeye anaziosha bado? Yeye ndiye anaosha. Yeye mwenyewe kabisa. Hii ndiye anapiga hii mpaka inaonekana maritati. Na ile ya white zile zenye unaingia nazo kwa matope. Yeye kabisa. Yeye ananisafisha, yani anasafisha na tena ananichunga mzuri kwa sababu mtu akifanya mzuri lazima tumutaje kabisa. Kwa sababu kuna kama ningeoa bibi saa hii, hakuna bibi ataweza kunivumilia. Kwa sababu mara kurarua, mara kuingia kwa matope. Anasema tafuta mtu anasafisha. Si mimi. Lakini yeye anasema anasafisha bora nimpe sabuni na chakula akule. Lakini si umerarua suti nyingi sana pia ndugu yangu. Ile ni kuonyesha nimetoka mahali pale nilikuwa pachafu, nimepata sasa mwangaza. Ndio maana nawaambia nimetoka huko, sasa hii nguo naacha huko na kwenda huko. Naenda na hii side. Na sasa before perform, huwa unaweka budget ya suti ama vipi? Nikiitwa sele, naangalia pesa ngapi nimepewa. Ya watu wangu wa mkono, mimi imenitosa. Sasa next ni suti naona napata achali. Kwa sababu hiyo sherehe wakati hata wewe wakati unaniita lazima nifanye vile unaona kwa TV. Nikifanya nikisimama hivi embarambamba pole pole hata wewe huwezi toseka. Huyo si Chris. Sasa lazima nifanye ile inaitwa the best gospel artist people have nowadays embarambamba. Bas. Sasa wewe niachilie kama hii uwanja niachilie sasa nifanye maneno. Ruka mahali unataka kuruka. Hata nikipelekwa iko Sioro Turkana. Hata wataelewa hii alikuwa anaimba hii kitu. Alikuwa anamaanisha hii. Kwa sababu sasa ninafanya na kudansi napata mpaka mtu anaelewa. Na suti zako pia naona hizi ziko na polka dots. Karibu zote naona hapa juu. Ziko na maana. Hiyo sasa nilisoma Biblia nasema taa inawekelewa juu watu wote waone. Sasa nikipatiwa na Mungu hii kipawa niko nayo, lazima niweke suti inafutia mtu, nikipita hivi anaona hiyo ni mbarambara. Yule ni mbaramba. Hiyo china kutamuka inanipea tena baraka. Ndio maana naweka hivi natembea. Hata Nairobi, najua Nairobi kuweka suti kama hii, utembea katikati ni kama kuonekana mfara. Lakini ile kitu nafanya wanafutiwa mpaka wanaangalia, huyu mtu hii suti ameweka na vitu anafanya na suti. Sasa navumilia tu. So kumaanisha wewe ukipita town, yani unavaa hizi suti ndio mtu kuone haraka. Hii ni number plate Embara, yani number plate ya Embarambamba. Umeona gari ikitembea bila number plate? Ngumu sana. Ndio maana naweka hii mali popote. Labda niambiwe hii sasa kufika hapa unatoa hii suti, hapa watu wengine suti. Hiyo ndio utabadilisha. Lakini Kenya nzima hata ng'ambo wakati nilienda tulikutana na kina Camilio. Sasa Camilio ni wa Uganda.
Nilienda na hii suti. Hata kufuka kwa mpaka ni suti. Wakati tulipatikana na Tanzania na kina Kimwendo, hiyo comedy Kimwendo lile. Nilienda na hii suti. Hii ni number plate ya Embarambamba. Yani kujulikana haraka. Hii ni KMC wote. Na hii ikionekana hii Polka Road ndio ule. Huyu ni Embarambamba ile ya sarakasi. Na unazishonea wapi? Kuna mcharuo hapa Lifa Road ananiambia tuko na new nini style. Ananitumia kwa Kisii. Anapatia mcharuo mwenzake ananisumia. Nakuletea. Anakulipisha pesa ngapi? Hii ni 5000. Kwa sababu hii kutafuta hii kitambaa, kuunganisha, kuleta na hii kuunganisha, anakuambia ni expensive. Lakini ukisuna hii kisuti kitambaa moja ndaweza kukufanyia 3500. Lakini hii kuongeza hii lazima 5000. Kumaanisha kila saa ukiruka kwa matope. Kurarua hiyo ni 5000 imeisha. 5000 imeisha. Lakini unategemea na hiyo sherehe umeenda, kama umerarua umepata suti nyingine. Uweze kurarua bure. Na kuna siku zingine labda unaenda unasema leo si perform hii wimbo ya kurarua suti. Labda watu waseme tucheze wimbo fulani. Tucheze kama mwana nyasako ngitobote. Hiyo mwana nyasako ngitobote ni kutoa viatu, ni kutoa ikoti na acha hapo, ni kutoa ilongi na acha hapo. Hiyo yani kila wimbo iko na stage yake. Hiyo mwana nyasako yako ngitobote. Mwana nyasako yako ngitobote. Yako ngitobote. Mwana nyasako yako ngitobote. Sasa tuambiwe tuko na sherehe kubwa. Tuko familia imekuita. Uende kwa tuweze kwa na nini sherehe fulani. Sasa hiyo nyingine. Hiyo sasa inapenda sarakasi. Ni kama kwenda masherehe kubwa ya serikali. Sasa unakuweka ile nasema Nigwete na hatole kile. Nigwete na hatole kile. Yaani nasikia nimeokoka. Sasa hiyo inapenda sarakasi. Unapata nigwete na hatole kile. Nigwete na hatole kile. Kaigo sengo dikorara. Hapa sana kinga. Nigwete na hatole kile. Unaona? Unaona huko tu kwa sababu unapenda sarakasi. Viatu natoa. Abada hiyo viatu huwezi kutoa. Hiyo sasa ni nguo inararuka. Ukitoka huko juu na kuja chini. Kabisa. Sasa hii achuzi nimetoa. Hii inasema Jesus is the final. Ukitaka kuinua Embarambamba, Jesus is the final. Nigwete na ikire ime. Na ikire ime. Sasa hiyo simama hapa. Na nisikue ng'ombe bwana. Sasa ukisema nigwete na ikire ime. Nigwete na ikire ime. Opanso nigwete tata. Bwana leo sila insurance bwana, usiumie. Hii inaitwa sarakasi sasa ya serikali. Kitu mkutano mkubwa wa serikali. Ndio kitu tunafanya. Kabisa. Na ile kuroll ni gani ile? Hii inaitwa rolling skip. Lakini hii nilienda hivi. Hii na rolling continuously. Kuna ile nyingine inaitwa roundabout the dance. Roundabout ile yenye naona unazunguka mpaka mtu nichukue koti. Hapana. Nichukue koti yangu. Waja. Ushikwi na kizunguzungu? Hapana, hiyo sasa ndio mastyle 3. Naogopa kwa stage. Yaani ni ukiniita hata hiyo sherehe unalitika unasema Embarambamba kwa sawa. Alipiga shughuli. Embarambamba ni success. Lakini nini sherehe ya harusi kuna wimbo na chezo tofauti. Sio hizi. Kuna nyingine na chezo ya Kisungu. Gani hiyo inaitwa aje? The rest of my life I will sing for you. The rest of hiyo ndio sasa nikipelekwa masherehe ya harusi. Hiyo ndio wimbo na chezo. Ile hakuna sarakasi ni pole wa kimachi. Lakini niambiwa hii ni kiraudi kama ya siasa. Kama sherehe kubwa ya kuadvertise company fulani. Hiyo ni ile inakuja hivi. Turuke tufanye maneno ili tufanye hii advertisement ya hii kitu watu wajue ilifanyika. Sasa kwa maisha yangu yote kabla sijakucha secure kuna mahali nilistage mpaka wakati nilikuwa secure kuna mahali nilistage mpaka ngasanga nikaingia ndani ya simu. Wapi huko?
Unajua maisha yangu yote hiyo siku si kuwa naona naona president na deputy kwa TV. Sasa ngaambiwa president wamekuja upande wa Wanyamacha wawasi hapa uko Kisii. Walikuja kuchangia sura fulani. Sasa ngaambiwa wewe leo ndio utatumbuiza president na deputy wake. Na deputy wake. Kuangalia nikaona huyu ni deputy na huyu ni president na mimi sio hajawahi kuona. Lazima nifanye maneno naenda kuwasalimia. Sasa hii uwanja ilikuwa uwanja, lakini kuna hiyo shule kuna mali chuo ilikuwa inapomoka, lakini nyasi ikamea ikachifunika. Sasa ukiangalia unafikiri ni uwanja. Sasa wacha niweke hiyo wimbo walikuwa wanataka. Nikwete kaina nyoro mjumbe ya kaina nyore. Yaani nitapata wapi mjumbe? Sasa hii kuroli nilikuwa zamani nilikuwa na roli hivi, nazika kichwa na roli hivi kama mpira. Sio hii ya kuroli hivi nini. Zamani nilikuwa naenda hivi. Na roli hivi mpaka mahali nasimama. Sasa wakati nilitoka kwa sherehe, ngasunguka ngaanza kuroli. Saire na loli ngapata nimeingia ndani ya simu. Hiyo choo ilikuwa inapomoka. Mtu peke yake alikuwa anaona aliaona hiyo kitendo ni askari. Wale maaskari wanachunga. Ngasikia wakati nilikuwa ndani hapo kwa choo wakasema, "We, afande, ile jamaa mbarambara mingia hapa ndani." Ile afande mwingine akamwambia, "Waacha ukora, sio ndio wako, unajua tuko wengi." Sasa wengine walikuwa kwa sherehe na mimi nimetoka kwa sherehe nasunguka, alafu ni roli niende kusalimia president. Zaire na roli ngapata simu huko ndani ya choo. Askari alikuwa hapo karibu ndiye alikuwa akapanua nyasi hivi akaniambia bwana Mbaram, sikilia ivunduki tembelee ukuta ukuje juu. Akaniokoa hivi. Sasa ile kufika kwa sherehe ngapata imeisha, lakini nikajikaanga sasa chini kama nilikuwa hapo. Lakini niko kwa matope. Ninatoka kwa choo. Choo umetoka ndani iko na nini matope kabisa. Na tena sherehe ni stage ni kuona wazungu mbele yangu. Carnival. FM iliniita hii ya Royal Media. Kaniita ikaniambia Mbaramba, kwa sababu hii nyimbo zako imeenda mbali. Kuja. Tunataka kwenda kufurahizanga watu wazungu hapo Carnival, Simba Saruni. Na mimi mzungu namuonanga bwana kwa gazeti. Kufika hapo Carnival, kapata nimeongojolewa sana. Nilikuwa naweka nguo ya traditional inaitwa ile ngozi ya ng'ombe, lakini Kisii wanaita chingoba. Yaani ya traditional. Kabisa. Hiyo matete hivi. Sasa kuingia kwa stage, wazungu wote ndio hao. Wakakuja kuniona kama huyu ni Mbarambara. Kuna wimbo zamani nilikuwa na cheza hapo, nasema kuna kitu kibaya upate nyoka ndani ya nyumba. Sasa ile unageuka enda kutafuta kijiti ukuje kuonga hiyo nyoka, that is my customer. Sasa hiyo ndio walikuja kutazama hiyo wimbo sasa. Stima ikipotea wewe umeisha. Hiyo nyumba sio yako, sio utatoroka mpaka mwangazi kuja. Hata kitu kikugusa naona kama ni ile. Sasa hapo Carnival nimeongojerewa. Lakini tena nilikuwa nasikia huyu alikuwa prime minister anaitwa kiongozi huyo Raila. Sasa ile wazungu wako huko na Raila katokewa akakuja Carnival kutusalimia, wanajua huko ni Lang'ata. Roho yangu ikachana furaha. Yaani ni mimi niko kwa stage, wazungu wananiona na Raila ndio huyo. Na unajua Raila Saira alikuwa famous, famous sana. Kuguza prime minister. Sasa wacha niweke wimbo yenye wananchi walikuwa wanataka. Hiyo ya nyoka hiyo. Mbarambambo mwana bwo, yani Mbaramba ni mtoto wa Kisii. Mbarambambo mwana bwo muguzi. Ngana hata kwa zungu wanaanza yani wanaanza kuimba hata kama waelewi. Raila ndio anakuja kwa stage. Askari ndio huyo anakuja na hiyo style yake hiyo. Kufika hapa ile unachua kani vimetengenezwa pao hapo, kwenda nyuma ni faranda. Yaani kusonga hivi ni pao kidogo, lakini nyuma yake ni faranda. Raila akasimama kwa faranda na mimi ngasonga hapo kwa pao. Kuna mapana uwekerewa hapo ukiwa nini msanii unasonga mbele kidogo watu wanakuona. Kufika nikaruka juu. Unaona ngakuja na hii matako. Yaani kukuja juu hivi kulalia matako.
ngapasua ile pao ti ngaenda chini. Lakini wimbo ilikuwa na kamata hawajui kama nimeenda chini. Watu wakasema wapi mara. Sasa waheshimiwa wako hapa juu lakini nimetoboa simu niko hapa chini naimbia hapa chini. Sasa hiyo prime minister yako hapo nyuma. Ameona. Watu wanafanya kazi security. Sasa mwenye alijua simu imekuwa hapa ni ile nini mapodika walikuwa hapa. Wakasema songa nyuma. Sasa ngaona siwezi kutokelea hapa. Ngasema kutoka huko kwa mic pagisa ta wakakata muziki ngatokelea huko, ngatoka huko nje kabisa. Si kurudi kwa stage. Kwa sababu kupasua nguvu kwa yani pao kwa stage my friend. Na ile pao ni ngumu. Na maanisha hiyo nguvu lazima ilikuwa. Ilikuwa yani ile furaha niliruka size hii. Kurudi chini nikasikia ndani. Lakini siku hiyo nilisaidiwa wasungu wakakuja wakati nilienda stage ya nje sasa ile ya chuma. Kuja wakanisupport kidogo. Ngapata sasa nimenunua hata viatu, sikuwa na viatu, sikuwa na hata nguo. Wakaninunua kidogo wakanisupport. Na sasa kuna wimbo wako mpya tena. Nimeona hii ya gospel. Hii nasema eti Embaramba yako juu ya ng'ombe bwana. Ako juu ya mti. Hii wanasema ni mchago ya Kisii. Ndio hiyo. Yesa kweta somo saraba ndoje kwebire. Kwa nini unatesa mnyama wa Mungu bwana? Huko ukiangalia ile video nilikuwa juu ya bukato. Nilitaka kupumzika hapo. Lakini ng'ombe sasa ile naendelea huko juu ya bukato, ng'ombe kakuja kunitazama hapo. Ngaruka chini. Ng'ombe kastuka. Sasa ile nataka kuchambu ile fence, ng'ombe kachambu ya kwanza. Sasa ile nilikuwa nafuka kufika hapo hiyo fence na ng'ombe ndio hiyo ngapata niko kwa mgongo. Ikaniruhusu. Lakini ng'ombe huko umepanga? Hapana, hiyo sio kitu ya kupanga. Lakini ng'ombe kasikia mzuri kwa kuonekana kwa TV. Uliona hata inaangalia. Unaona sasa ile natokea kwa hiyo nini barabara. Ng'ombe kakuja kaniangalia hivi. Unajua ng'ombe itaonekana kwa TV. Ndio maana hata wakati niliruhusa ilisimama. Naona imesikia mzuri. Imefurahi. Kuonekana kwa TV. Iko ndani ya gospel comedy. Kwa sababu kama ilisikia vibaya ingetoroka yani. Ingeenda kabisa. Sasa inaniruhusa hapa na tena inasimama inaanza kuniangalia. Kwa hivyo nataka hata mimi wakati Embaramba anaonekana kwa TV hata mimi nionekane huko. Hiyo ng'ombe kafurahi. Niliona hiyo ng'ombe ilifurahi sana. Unajua ingekuwa kwa ng'ambo watu wa animal rights wangetafuta wewe bwana. Sasa ile ng'ombe hatukuwa jana hapo. Hiyo clip ichaisha. Kuna wakati iliniruhusa ngaenda kuisikilia kamba. Ile kamba ikanifunga hapa kwa mguu. Sasa wacha ile ng'ombe aanze kutoroka. Na hiyo mguu nimefungwa ikiwa na wewe. Hiyo gribu nitaleta hivi karibuni. Sasa tumalizane na ile ng'ombe sasa. Kabisa. Ikanivuruta mpaka ngaingia ndani ya simu. Tena. Ndio ikakuwa kama kizuio. Ukaponea. Na tena hiyo ng'ombe ilirudi kukuja kunisatazama. Sasa ile imeniteza tena nikarudi kuja kunitazama. Lakini talent ni nyingi Kenya. Hata ng'ombe unaona iko na talent. Hii ng'ombe iko kwa video yako hii. Lakini hizi sarakasi wewe mwenyewe ukiangalia hazijai kuumiza? Hapana. Hujaumia kabisa. Wacha niambie wananchi. Tangu niingie ndani ya gospel. Wacha secure. Mtu ataweza kusema hii alama iko hapa kwa kichwa, hiyo ni ile anaruka hapana. Hii iko tofauti, hii nilipata chali ya poda na mbwa. Nitakueleza hiyo story. Tangu niingie gospel, sichaumia hata kidogo. Haya, hii sarakasi zangu sinalipa. Tuseme mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni kitu gani nilifanya nikuambie hivyo? Kuna watu wanajua hii ni talent kutoka juu mbinguni na kuna watu wanasema hii ni upuzi. Wale wa upuzi hawajui talent ni nini. Lakini wale wanajua talent, hii kitu nafanya ni talent. Yenye unaona hii iliingia ya matope. Watu wa ng'ambo, wale wanaishi ya ng'ambo, mafanisi wangu. Walinipea vyombo. Kwa sababu ya kuingia huko ndani ya matope. Wakasema hii
hata tusipo hapa tuongee vipaya kwa huyu Mbarambamba, hii kipawa ni Mungu amemlipa. Na tukitaka tuchenge ili aendelee injili, wacha tumtumie vyombo. Kabisa. Ngatumiwa vyombo. Na tena sasa kitu natafuta kwa maisha yangu yote. Nataka nikipata kamera, unaona mahali na suti ile ni simu. Naenda kwa jirani naomba mtu simu nazika hivi. Nikitaka kufanya sarakasi zangu. Naenda wewe hivi naomba mtu simu kama wewe na kuomba, nakwambia wacha nisike hii kitu. Sasa kwa maisha yangu yote nataka nikipata kamera basi hapo tena nitakuwa na director. Sasa yule ana direct kufanya hii maneno. Kwa sababu ukiona ile vitu unafanya hakuna director na video sio clear, ni simu ya mtu inatumika. Sasa kwa maisha yangu yote nataka mafanisi wangu mmoja akiguswa Kenya hii ama ulimwengu hii anitumie kamera na kompyuta. Uko sawa. Mungu ataweza kumbariki kabisa. So, kwa hivyo hizi nyimbo zako zote ambazo labda umeshoot umetumia simu? Inatumia simu. Kuliko ile ya Matoe peke yake. Ndio ni mtu alikucha akaniambia wacha nikuzike hii kiribu wewe kwa internet ujulikane. Ile ndio peke yake ilitumiwa na kamera. Lakini sote natumia simu. Hadi nikienda sherehe hata usiku natumia simu. Ndio maana kuna vitu nafanya ya sarakasi nyingi lakini sipati nafasi ya kusuti. Kwa sababu niende kwa mtu nimuombe simu nisikie naona kama namsumbua. Lakini sasa ile mchana namipata nafasi namuomba dakika moja tu. Nafanya kitu ya siku mbili. Sasa kitu kingine kwa maisha yangu entertainment nimefanya. Lakini kuna watu wanasema hii nguvu yote unatoa wapi? Itaisha lini? Ama ni ile ya uchagu ulipewa na mama yako ya kitambo. Na waambia siri kama Delila. Unajua Samson aliambia Delila siri na hii nakwambia ni siri. Nasikiza. Sasa kwa maisha yangu yote nataka nitumbuize president. Nikimtumbuiza hivi nguvu yangu yote itaisha. Ni kwa maana nasema hivyo. President akipewa nafasi nimtumbuize hivi mpaka nifike kama Moi. Unajua Moi akiona umeamuka hivi anasema achilia huyu mtoto akuje. Wanaona mtoto mmoja anainama hivi alikuwa anatembea na briefcase. Kama ni mama namwambia mama kwenda fanya maneno. Sasa president akipewa nafasi nimtumbuize tukiwa hivi tukiangaliana. Hata support hii talent sana. Kabisa. Hujai kupata nafasi ya kumtumbuiza? Hakuna. Chuzi alikuja Kisii Sele. Hii sarakasi kwa wakati nilikuwa ndani ya matope. Wakasema hii video huyu tumweka mbele ya president. Huyu ataweza kuralia president atatuletea hivi. Huyu unaona vile anasikilia mahema. Anapanda kwa tent huko juu. Angalia vile anaroli. Huyu atumwamini. Hata tukimweka huko kwa uwanja tutapata sekunde moja amekuwa huko. Wakakutoa? Wakanitoa kwa list. Lakini wakaniambia mbele tutaweza kukualika. Lakini naamini iko siku hata ikuwe miaka 12 iko siku nitatumbuiza president wa Kenya. Nikimtumbuiza hivi nguvu yangu yote itaisha kwa sababu nimefaulu. Mbona unasema nguvu itaisha? Yaani hii kitu nafanya nataka hii talent support. Yaani watu wa support. Nipate vyombo, nipate kamera, nipate studio nzuri. Waje hii maneno ya kusema eti wana muziki tuungane tutengeneze studio. Ile ni ongo. Kwa sababu kila mtu anafikiria yake. Huyu anaimba gospel pole pole, huyu hataki ile technician. Na hiyo studio mnaenda ni moja. Haya muwezi kuelewana kabisa. Hawataka ufungue ka studio kako kwa nyumba unarekodi ili uonyeshe wa Kenya kuna talent na niachilie watu wengi. Unaona kama sasa hii nimeachilia watu kama 8. Kwa hii ministry yangu ya Mbarambamba. Kuna watu wengine wako comedy, kuna watu wengine wako uimbaji kabisa. Lakini nikipata kamera na kompyuta pamoja na hiyo studio nitatengeneza yangu kidogo tu. Uko sawa. Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu nitaweza kuachilia vijana kwa muziki hapo. Na mitandaoni wewe unasoma comments za watu. Kuna wale ambao wengine wanasema huyu Mbarambamba huyu ametuharibia jina. Ya sorry. Anavuta bangi. Weeds. Mwingine anasema ni mwenda wazimu. Mwingine anasema apaniwe kutoka kwa gospel.
Kabisa. Wacha huyu asimamiso kabisa. Ametualipia chini ya kutoka Kisii. Lakini hawakuchua hiyo ni kuonyesha hiyo talent imetoka sehemu gani. Unajua kama hii serikali Matiang'i akifanya kazi nzuri anaambiwa yeye ni Mkisii. Na mimi nikifanya comedy ama muziki mzuri naambiwa yeye ni Kisii. Ni kuinua talent ya wasanii. Wasanii watulikana, wasanii wengi wako Kisii, wako na talent. Natakiwa support. Lakini wengi wanaona hii ni upuzi, hii ni kama toa hii kabisa. Toa hii kabisa. Wewe unachukulia aje wakati unasoma hizo comments? Mimi nafurahi kwa sababu hata ukitazama mpira kuna timu unataka isinde na kuna mwingine hataki hiyo timu unapenda. Sasa wakienda hivyo mimi nafurahi kwa sababu lazima upate opposition kidogo ndio ufurahi. Usipopata opposition huwezi kujulikana. Eti ukile mtu anasema Mbarambako sawa, huwezi kujulikana. Wanasema huyu ako sawa tu. Lakini hao wanapinga, wanapata sometimes unapata support kutoka mahali. Wao wanafanya unasaidika kabisa. Wasa hao wanaongea vibaya, hao ndio napenda kwa sababu wakichongea sana wale wengine wanataka kusaidia talent wana support hiyo kabisa. Na wewe kama Embaramba umepitia changamoto zipi labda? Changamoto niliona ni ile wakati tangu niingie gospel, ni hiyo nikuambia na suia kuingia masere kubwa. Yaani unapata tunaitwa gospel, napata gospel wasanii wengi wa gospel sio huko Kisii wanapeleka maneno ya uongo na katiso masele. Ndio waachana huyo yatatuletea ipa fira na roraroli uchinga. Kumbe wao wanajitakia. Hiyo ndio changamoto nimeona. Hata ingine ni ile mahali studio nilikuwa na recordia. Wasanii wengine wa gospel huko Kisii wanapeleka maneno kwa hiyo studio. Wanasema hii nyimbo ya Mbarambamba ufute kutoka hapa na tena usirekodi Mbarambamba hapa kwa hii studio. Kwa sababu ametualipia China. Na hii sio gospel. Sasa akawa na uoga, akadelete nyimbo zangu. Hii sio unaona? Hizi nilienda studio nyingine kuridu. Yani kulinew. Nilifanya tena. Sasa ndio maana na recordia Courage. Huko juu. Huko Kericho. Hii muziki inaletwa na watu wa kale. Yani inarekodiwa na promoter wa Courage. Anaitwa Deno Records. Yani ana wivu. Hata ukimuambia ati achana na Embarambamba ameimba vibaya, ana hiyo maneno. Kitu yake ni kureceive pesa, imba kivyako anda ikusaidie kabisa. Lakini Kisii hiyo ndio changamoto nimepitia. Wasanii wa gospel huko Kisii wanitaki mama kupiga vita. Ndio unaona kila sherehe ikipatikana Kisii sipatikani huko. Ni kwa sababu nasuiwa. Wanaenda wanakataa. Kuna wale wanasema Embarambamba hizi vitu wanafanya. Yesu aliumia kwa msalaba juu yake. Mbona anajiumiza? Kwa nini anajiumiza? Mimi naserekea Mungu sio kujiumiza. Mungu alisema taja jina yangu nichiesea mimi ukitaja jina yangu. Ndio maana nafanya. Mimi naserekea sio kujiumiza. Mimi naserekea hiyo jina tumepewa na nguvu njia ya Yesu Kristo. Na hii Kenya unasikiza muziki sana ya gospel artists. Sio gospel pekee yake. Nasikia mpaka secular. Hakuna muziki siwezi kusikia. Hata ikuja ananikuja, ananiweka po. Lazima niangalie. Sio eti nimeokoka, siwezi angalia. Hata wakati Kisii wako kwa mazoezi, secular iko kwa mazoezi, najua pande gani, pande fulani iko kwa mazoezi, inaenda huko. Tunasaidiana kimafikirio. Hiyo wimbo ukitaka kurekodi enda hivi. Na wao wakisikia niko mahali fulani kwa mazoezi wanakuja. Uweze kusema wewe sasa ni gospel, mimi unatembea na gospel peke yake. Hapana, lazima utembee na secular. Ujue Kenya imefika wapi. Na kwa secular music unasikiza ya nani sana? Kisii. Hata si ya Kisii. Kenya ama East Africa unasikiza nani sana? Kenya zamani nilikuwa napenda Kenny wa Maria. Yaani vile anasema yani alikuwa anasimama lakini ana dance mwili. Sawa. Sawa. Hiyo Ukambani. Alafu kidogo ngapenda Chilili. Hiyo marehemu. Chilili alikuwa na talent ya Kiswa. Hiyo msichana wa Kipsigis. Alafu nilikuwa napenda Ausogo Winyo. Ausogo Winyo. Ausogo Winyo. Alicheza ongera sana hapo mzuri. Na unasikiza Simple Boy?
Sijamusikia sana. Hujamsikia Steve Simple Boy? Namusikia kwa nini? Kwa watu wa Kiingereza. Yaani kwa kimuongea. Na King Kaka? King Kaka bado. Mtu nimeona akicheza ni Rose Muhando sana. Kuna watu walikuwa wananiandikia eti kwani mfanya na Rose Muhando ama kwani mfanya na huyu kwa Mateke eti sijui size 8. Size 8. Alafu hao wajuzi wanasema fanya na Ringtone kwanza. Fanya hii collab na Ringtone kwanza tuone example. Kwa sababu tunakuokoa tukifanya collab utaweza kutupiga tega ama turalie. Lakini wewe ndani yako pengine ungetaka kufanya na nani collab Kenya? Mimi saa hii nataka nifanye. Unaona Rose Muhando wa Tanzania. Ako sawa, lakini nataka kufanya collab. Unajua mimi ni comedy ndani ya gospel. Na Rose ni gospel singer. Unaona? Sasa hapo ikiunganisha hivi. Hiyo ni moto kwa sababu vitu nitaweza sio ile ya kudansi. Yeye atadansi, yani yeye ataimba akidansi. Fanya vitu. Mimi nitafanya sarakasi. Sasa hiyo ni moto ya kotea mbali. Na Kenya? Kenya? Wa gospel ama sekio? Yoyote? Gospel? Kenya? Gospel. Kenya kuna siku niliona tufanye na Bahati. Ni barua ngapi umeandika na Yesu Mwokozi amekucheza hiyo ndio. Ungetaka sana kufanya na Bahati collab? Nilitaka kufanya na Bahati collab ya gospel. Kenya hii. Ni wengi wako wengi. Na Willy Paul. Na tena wazuri. Willy Paul. Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Yaani anachia mistari jani. Willy Paul. Ni wengi nilisema ni wengi wanaimba mzuri. Lakini siku ikijipanga tutafanya na yule vile Mungu amepanga kabisa. Na secular yoyote. Bora ache nimwekee ile sarakasi yangu. Unajua kuumiza talent ni ile mtu amekuita nataka tufanye collab lakini usifanye ile kitu ulikuwa unafanya. Akwambia sisi tunatanza pole tusifanye sarakasi. Sasa yeye anaumiza talent kabisa. Kwa sababu kitu tumefanya collab ni ile sarakasi ya Ambaramba. Ukiniita tufanye ni ile sarakasi imekufuta kabisa. Sasa tukifanya na wewe lazima tufanye hizo sarakasi. Lazima zikuepo kwa video. Kwa sarakasi. Kitu ya mwisho naambia wasanii wa Kenya. Waache waimbe kwa kufanya bidii. Waache waimbe na nguvu zao yote. Kwa sababu wasimbe wakitamani watapata pesa. Waimbe kwanza, pesa itawafuata baadaye. Kwa sababu mtu anakusupport wakati anaona talent. Unaona sasa vile nafanya hivi. Nisiposaidia saa hii mbele nitasaidika. Unaona kwa sababu wameana talent. Wakimba na roho yao wote, waache wivu, waache tamaa. Najua wivu ni mbaya kwa wasanii. Kwa sababu chuki na maanisha hivi. Ukiitwa mahali wanaona wewe ndio unaitwa kila mahali. Hiyo ni time yako. Wakiona Mbaramba kitu masere kubwa, hiyo ni time yako imefika. Time yako itakuja baadaye kabisa. Kwa hivyo tupendane wasanii, alafu tukipendana fanya kazi na bidii na Mungu atakukumbuka. Na wale waka hapa Kenya watusi yao vile Mungu amewabariki. Naomba kutoka kwa serikali mpaka huko chini mwenye ajulikana lakini ako na roho ya kusaidia talent, kuacha support talent. Na Mungu hawezi kumwacha. Unajua ukitoa hata Biblia inasema utabarikiwa. Inakuja. Ukisupport talent kama Mbaramba saa hii mbele yake Mungu atakuchezea njia nyingine. Hata ataweza kufanya mtoto wako apite mahali fulani ama apate kazi fulani kwa sababu wewe ni mtoto kivyako kabisa. Ni kama kusema eti Mungu atakubariki Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amefika kwa udosi yake. Lakini watoto wake na wajukuu watalindwa na Mwenyezi Mungu waingie mahali pazuri hapo. Ndio Mungu anafanya hiyo maneno. Yaani anakubariki nchi nyingine kabisa. Kwa hivyo wote wako Kenya na ulimwengu hii wa support talent. Wakiona talent mzuri kama yangu wani support. Na labda miaka 5 ijayo ministry yako unaiona wapi? Ministry yangu inaenda mbali. Miaka 5 kutoka saa hii naona kama nitapata gari. Naona kama nitapata vyombo yote ya muziki. Na tena nitaachilia watu kama 20 kwa ministry yangu. Na wao wajue talanta ni nini.
na nikiachilia watu 20 mmoja wao atajulikana kuonyesha talent hii niko nayo. Kabisa, like anasema hii ni matunda ya Mbarambara. Hii ni matunda ya Mbarambara, ametusaidia zaidi. Pate gari ya kutembea kila mahali ukiendeza nchini. Ndio maana hii vitu nafanya, wale wanasema hii sio ya Mungu, hawajui kama ni malaika tunatembea naye. Ninafanya hiyo maneno. Unajua itakuwa vizuri nikikuachilia utoke kwa hiki kiti kabla hujaonyesha hawa wanatuko uonyeshe angalau style nyingine moja. Lazima niuonyeshe. Kwa sababu hii nguvu Mungu amenipea, lazima niuonyeshe style mpya. Niko na mpya, niko na ya zamani, niko na ya katikati. Hiyo mastari 3. Watafurahi kabisa. Na hapa hatuna mnyama yeyote. Hapa hii sasa sifanyi ile ya mnyama. Hii sasa nafanya ile ya kufutia kabisa. Hebu hivi. Hebu tuende hivi. Wewe unaweka hii matindo kale inakuwa nyuma kidogo. Ndio unaja? Nitaweza kweli. Sasa nataka nikufundishe basi. Sasa simama hapo. Ama simama pande hii. Hapa. Sasa turuke hivi. Hiyo. Rusa 1 2 3. Chua. Okay. Haya. Ngine chua. Kwanza nitoe hii simu bana. 1 twende. 1 2 3 4. Haya. Okay. 1 2 3 chua. Chua. Unaweka hivi. Moja. 1 2 3. Tuanze na 1 2 3. Haya, twende. 1 2 3. Chua. Chua. Wewe unachelewa. Sawa. Haya, sasa niko sawa sasa kabisa. Atuhesabu. 1 2 3. Haya. Tunaanza na hiyo. Sawa. Ama unataka kuanza na hii? Hii. 1 2 3. Chua. Hapana kodi kwanza. Okay. Haya, tunaenda. Haya. 1 2 3. Chua. Chua. Haya. Hiyo sasa mko kwa gurubu, stretching ya gurubu. Haya. Naenda hivi, tuenda hivi. Emba. Tunaenda hivi. Embara wisho. Sasa tuko na ile naenda. Embara. Haya, twende. Lazima uwe flexible. Haya. Nikuete na atole kile. Nikuete na atole kile. Haya, leta mugongo. Mwana kuzunguka hivi. Nazunguka? Mimi? Kuzunguka tukiwekana. Mwana unyasaa yako. Hii lazima ukue la sembe bana, lazima ngumu ikue. Lakini hiyo nikiwekera hapa mtu anaogopa. Next atafanya nini? Ataruka juu ya kichwa ama ataenda juu ya mti. Kabisa. Na labda saa maneno yako ya mwisho. Maneno yangu ya mwisho. My friends, nawaomba support talent, support msanii. Ukini support, yani ukitaka kusupport msanii kama Mbarambamba, my YouTube channel inaitwa Chris Mbarambamba. Go there, subscribe, like, comment and share, by the way, like. Na kitu kingine usipotazama kwa YouTube yangu ya channel, namba yangu itakuwa hapo chini. Support hata tupate kamera, hata tupate computer. Na Mungu atakuinua. God bless you. God bless Kenya. God bless Tuko. Wawa. Na wanaitwa Tuko family. Waambie kitu. Tuko family members. Tuko family members. Ni wanoma jo. Najua ni wanoma jo. Niko hapa Wasafi. Najua wako na red. Kuna maandishi yako hapo red, rangi ya red. Ndio maana nikaweka hiyo ya ndani. Yaani nawapenda na roho yangu yote. Kabisa. Ndani ya Tuko, Tuko family. Mungu awabariki, awainue na nyinyi mtakula mema ya nchi siku zijazo. Kabisa. God bless you. Asante sana. Wawa. Embala wisho. Embala success. Ayoko soja. Kai kwa rusi bo chingo bo ayo sonje.